mpira wa zamani wao wanasema ulikuwa na ushindani na sisi tutasema sasa hivi mpira wa sasa una ushindani kwa sababu ni kila mtu ana kipindi chake. Kila mtu ana kipindi chake cha kujisifia. Yes. Ligi iko mwishoni lakini pia mna mchezo na JKT. Mmejiandaje kumkabili JKT na ni miongoni mwa timu bora sana inafanya vizuri. Kutokana na mlivyo Singida mmejiandaje? Kwa sababu kwenye ratiba ilikuwa lazima tukutane na JKT. Alafu timu yoyote ambayo inacheza ligi kuu maana yake iko vizuri. Tunawaheshimu JKT lakini sisi tutaenda kupambana ili tupate ushindi, tuisogeze timu katika nafasi ambayo itakuwa comfortable zaidi. Singida ligi inaanza mlitabiriwa nilikuwa ni miongoni mwa timu ambayo inaweza kuingia top 3 lakini imebadilika. Kitu gani ambacho kimekwamisha? Top 3? Yeah, walisema pia. Kweli. Ni kweli. Basi ndo mpira ulivyo. Kwa sababu mtu anayetabiri sio anayecheza au si? Alafu kuna ushindani pia. Kwa hiyo unaweza kuwa umejipanga lakini unaweza kwenda uwanjani usipate kile kitu ambacho unakitarajia. Kwa hiyo naamini hatujatoka kwenye malengo ya timu kwa sababu tuko nafasi ya 4 sasa hivi na ndio nafasi ambayo tulikuwepo msimu uliopita. Kwa hiyo tungekuwa tumedrop tuko labda nafasi ya 5 au ya 6, hapo mngekuwa mna uwezo kutuuliza hivyo tena. Lakini kwa nini mmeshuka? Lakini kwa sababu tuko ndani ya malengo naamini hamna kitu ambacho kitatoa njiani. Tukiachana na mpira, Kaseke ni mtu aina gani? Mazingira kawaida. Ni mimi tu unavyoniona hivi ndio niko mpirani, niko hivi. Unatumia muda wako kumkumbuka Mwenyezi Mungu. Ni jambo jema, huwezi kukaa bila kumkumbuka Mwenyezi Mungu. Kwa sababu unaweza kukaa ukamkumbuka Mwenyezi Mungu, unaweza kutembea ukamkumbuka Mwenyezi Mungu. Kwa jambo hilo ni muhimu kwa kila mtu. Tukitoka Bongo tunaenda World Cup. Toka niko dogo ndio timu ambayo niko naipenda. Faransa. Faransa. Kwa msimu huu unavyoona vikosi mbalimbali. Cha Faransa. Cha kawaida. Nani kikosi kipi kikali? Ureno kwa sababu mimi ni Ufaransa kwa sababu ndio timu ambayo nilikuwa toka naanza hata nikiwa mdogo. Mzee alikuwa anaweza kututoa tena tukaangalia mpira usiku tunaenda huko, ndio timu ambayo tena nakumbuka ilikuwa niko mdogo kama niko darasa sijui la kwanza sijui la pili miaka hiyo sijui ile 98 sijui hiyo niko darasa la kwanza sijui nakumbuka mzee alituchukua tukaenda kuangalia hiyo mechi. Kuanzia hapo mimi nikaanza kuishabikia Ufaransa. Kumbe mimi sosi ni mzee. Mzee timu yake mimi nikaenda tofauti na yeye. Sasa alikuchukua kwenye mechi ya Ufaransa. Walikuwa wanacheza na Brazil. Yes. Kumbe hakuchagiza chochote. Lakini kuna vikosi vingi mwaka huu msimu ni vizuri sana. Ikiwemo na Ureno vinatajwa kuwa miongoni mwa vikosi bora. Safu ya ushambuliaji lakini pia beki zao ziko vizuri. Pengine kwa upande wako unawapa asilimia ngapi Ureno kutoa ubingwa? Kwa sababu mimi si shabiki Ureno, siwezi kuizungumzia. Mimi nitazungumzia timu ambayo naishabikia. Kwa hiyo kama timu au shabikia huwezi kuipa asilimia. Nitaizungumziaje wakati mimi nataka timu yangu ndio nataka nimpe Ureno asilimia 40 au 60, yangu itakuwa ngapi? Kutokana na ubora wa vikosi. Mimi nimekwambia Ufaransa ndio timu yangu. Neno moja kwa mashabiki kuelekea mchezo dhidi ya JKT kuhusiana na kusupport timu yao. Waisupport, watuombee kwa sababu unaona mpira yani watuombee tuamke salama. Twende tupambane, tushinde mchezo huo ili tuwe sehemu salama zaidi. Nimeongea na Metacha nikamuuliza kwenye kambi yenu nani mpole zaidi? Alikutaja wewe. Ni kweli? Mimi sio mkali. Mimi ni mpole. Kama alikwambia mimi ni mpole. Mimi ni mpole, sio mkorofi. Metacha ni mtu aina gani? Metacha anabadilika. Anaweza kama mpole, msumbufu, lakini kwa sababu ni mdogo wangu ambaye kabla ya hapa nimecheza naye Yanga. Kwa tunafahamiana, kwa tunaheshimiana. Kwa kama mtu mnaheshimiana lazima utakuwa kuna vitu ambavyo hamwezi kufanyiana. Yani hamwezi kukasirikiana. Maana yake mtakuwa mko sawa muda wote. Wewe unaamini kucheza timu kubwa inaongeza discipline pale? Discipline? Kwa sababu kitu cha kwanza ukienda timu kubwa
unakutana na mazingira tofauti kabisa na timu zingine. Kwa hiyo kinachotakiwa kufanya, manake lazima uende ubadilike. Kama ulikuwa uko na, yani kwa mfano utofauti, ngoja nikwambie. Unaona uko unacheza timu za kawaida, labda tuchukulie labda dogo, labda anatoka Singida hapa anataka kuenda Yanga. Kwanza ukifika timu kubwa utakuta mazingira yanabadilika, sio sawa na timu ndogo. Kwa hiyo discipline utaipata tu, kwa sababu utakutana na mtu anakulipa vizuri, unaelewa? Maana ili upate kile, uendelee kupata kile kizuri, lazima uendane na misingi ya sehemu ambayo upo. Wakati uko Young Africans naelewa uliona timu ndogo na timu kubwa, especially unakuja Young Africans. Unadhani kwa kiasi gani na kitu gani kinachagiza mchezaji kutoka timu ndogo akienda timu kubwa huwa wanafeli? Main source ni ipi? Kufeli, unazungumza kufeli kwa namna gani? Performance yao na ubora ambao walikuwa nao kwenye timu nyingine. Unavyoenda timu kubwa lazima ujiandae. Yaani ujiandae kisaikolojia, kwa sababu unaweza ukatoka huku wewe ndio mchezaji mkubwa. Kwa sababu sio timu ile ambayo umeenda kukutana nayo tena. Unakutana na wachezaji ambao ni wachezaji wakubwa, wana profile kubwa. Kwa hiyo lazima wewe ubadilike, yani uendane na mazingira yale ulikotoka, sio ulikoenda. Shukrani sana. Asante.